Jina langu ni Aaron Ndunda Maundu, nagombea kiti ya MCA ya Nairobi South Ward. Mimi ni mkazi wa Nairobi South Ward. Kwa hivyo biki tunasema mimi ni mtu ambaye anajua mambo ambayo wakazi wa Nairobi South Ward wanahitaji. Ninaweza sema mimi nimekaa kwa miaka mingi kwa hii kijiji ya Fuatanyayo, kutoka Fuatanyayo, Mariguini, Azina kwenda Masai Village. Ni area ambazo mimi nasijua vizuri na najua mahitaji ambao wakazi wa hizo area wanapitia. Zile estates zinatuzunguka tukianzia na Azina, Riverbank, Golden Gate, bado najua zile shida wenye hizo estate wanapitia. Kwa hivyo mimi nimekuja nikiwa hapa, naitisha kiti hapa, naomba wakazi hapa wanipatie hii nafasi ili niwatumikie. Sababu moja ni mimi ni mtu nimekaa kwa hiyo kijiji kwa miaka zaidi ya miaka 20. Namba 2, kuna mambo ambayo kama wakazi wa Nairobi South Ward inatu affect. Na hizo ni vitu ambazo mimi kama kiongozi nataka kuziweka kwa mpango. Jambo la kwanza, kuna mambo kama ya soko ambayo inaendelea na kujengwa, ambayo itakuwa inafaidi wakazi wale wanaishi kwa hiyo kijiji. Mimi ni kitu ambayo ningeomba, sababu kuna mambo mingi ambayo inasemekana inaongelelewa kwamba inaweza kuwa na watu wengine, lakini kama sisi wakazi wa hiyo eneo tunasema soko ni yetu na tutakaa kwa hiyo soko na tutaimiliki na tutafanya mambo kwa hiyo soko. Jambo lile lingine ni ile ubomoaji ambao unaendelea kwa mto, kwa mambo ambayo inaitwa riparian lands. Sisi tunasema hivi, kama ni upomozi ambao itafanyika, isifanyike selective kwa watu fulani, wengine wasifanyiwe. Kama ni kufanyiwa ubomozi, itafanyiwa equally. Juzi niliona administration imepima area ya kijiji, inapima 30 meters. Kama ni kupima 30 meters, hiyo ni nafasi kubwa sana ambayo watu wanatolewa na waonyesho wanapelekwa wapi. Na serikali ingekuwa fair enough na kujali mwananchi wa kawaida. Mtu akai kwa kijiji kwa kupenda kwake. Anajua kwa sababu ile mapato ako nayo ni iko chini sana, ndio inafanya akae kwa hiyo kijiji. Tena unakuja unambomoa, unamfurusha, umpatie alternative mahali anafaa kwenda, unajaribu unamfukuza kabisa. Hiyo ni kugandamiza mwananchi wa kawaida na ni kuumiza zaidi. Jambo lile lingine, kuna watu ambao wamekuja ni kama wanataka issue ya Mariguini. Mariguini watu walitolewa pale. Wakati walitolewa walikuwa wanaambiwa kwanza kuna mradi ambao inakuja ya serikali. Mpaka wa sasa walibomolewa, walitoka huko Januari mpaka wa leo tuko mwezi wa 4. Na wajai hakuna chochote kilifanyika pale. Mwenye alikuwa mstari ya mbele kuwafurugusha ni mwenye amekalia kiti ya MCA saa hii, ambaye the sitting MCA Waithera Chege. Hakuna mradi saa hii unaendelea pale. Watu walitolewa pale na hakuna chochote kinaendelea. Tangu watolewe, kuna watu kadha ambao hiyo kitu imewaffect. Wengine wakakufa, wengine wamekonjeka wako na stroke. Kuna watu kadha ambao naweza sema fulani hiyo kitu ya Mariguini wakati alitolewa pale, sababu ni mali alikuwa ameishi miaka mingi, ili muaffect mpaka maisha yake yote ikawa imeharibika. Wengine hata wamekufa. Kuna mama fulani ambao amekuwa akiishi hapo miaka yake yote, lakini wakati alitolewa Mariguini hata alishtuka mpaka akakufa. Na hiyo tukiangalia mzuri, hiyo ni kukandamiza mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo mambo ambayo inaendelea hapa ground, ndio nasema mimi kama kiongozi wenu nitayaangalia na nitatetea, nitakuwa na mstari wa mbele kutetea wananchi wa kawaida. Jambo lile lingine, kuna insecurity ambayo inaendelea, lakini kwa sasa tunashukuru ile ofisi ambao ikiongozwa na OCS ambayo saa hii kulikuwa ina insecurity ambayo ilikuwa vijana wameingilia insecurity sana, sababu ile kukosa kazi kwa sababu ya mapato. Lakini kwa hii wiki ambayo imepita tumeona kuna jambo ambao zinafanyika, at least wanajaribu kukap hiyo insecurity. Kwa hivyo tunaomba iendelee na kuwa enhanced, the security ikuwe enhanced, ili watu wakuwe mahali wanafanyia biashara, mahali wanaishi wako sawa. Jambo lile lingine, kuna hii soko ambayo inajengwa. Kuna vile tulikuwa tumeelewana hapo awali ya kwamba huku chini watu wale wa kuuza mboga na hizo vitu zingine sitafanyika, lakini vile tunaona kukiendelea, tunaona kuna hiyo mpango ambao hizo
cages sinataka kuwekwa mpaka juu, lakini sasa sisi kama wafanyabiashara ambao tuko hiyo barabara ya Oko Road, tunaomba ile mkataba tulikuwa nayo awali ya cages wekwe ground, na huko kwingine watu wapimiwe 2 meters and then wapatiwe nafasi wajenge vile wanataka. Tunataka hiyo mkataba ifuatiliwe, ili sasa kama biashara tukue na good environment ya kufanyia biashara, lakini sio kuwa mahali ambapo tumepewa kanafasi kidogo na hawezi fanyia chochote. Sio watu wote tunauza boga, kuna wale wanauza nguo, kuna wengine wa saluni, kuna watu wengine wanauza vitu zingine. Kwa hivyo naomba hiyo mambo ya soko nayo iangaliwe ili tuendelee vizuri, ili tuendelee vizuri kama wakazi wa Nairobi South. Hii mali hapa kuna mambo mengi ambayo inatuadhiri na inatuaffect. Kwa hivyo ningeomba kama itawezekana, naomba kama itawezekana hii serikali ambayo iko iangalie sana. Wanafunzi ambao walikuwa wanaishi Mariguini, wasasi wamekuwa na wakati ngumu. Mahali watakuwa wanaenda shule, mahali watakuwa wanasomesha watu. Inabidi mtoto atoke Embakasi ama Pipeline akuye shule kama Mariekani, akuye shule kama Nairobi Southward. Na sasa hiyo ni gharama ambayo imekuja kwa mwananchi wa kawaida ambayo haikuwa. Kwa hivyo ningeomba serikali kama ni vitu inafanya, kwanza ijali mwananchi wa kawaida, sio kufanya vitu ambazo zinakandamiza mwananchi ule wa kawaida. Asante. Mass Fort Lejeje ambayo inaendelea. Naomba watu na wakazi wa hii eneo la Nairobi Southward Starehe wajitokeze kwa wingi, wachukue kura. Hizi kura ambazo zimeletwa mitaani ni za kila mtu ambaye anataka kuchukua kura mara ya kwanza. Hiyo nafasi iko, uchukue mara ya kwanza kura yako. Wale wanataka kubadilisha, hiyo ni shughuli ambayo inaendelea katika sub county level. Kwa hivyo na ofisi yetu kama Starehe iko pale opposite TUK, ambayo watu wanaenda wanabadilishia pale, na make sure ukibadilisha kura, na make sure wakati ya kupiga kura umepiga kura, sababu hiyo kura yako ndio sera yako, na mahali utapiga it will count. Ile kitu ningeambia wa majensi wachukue kura kwa wingi. Nataka kuwashukuru kwanza, sababu nimetembea mahali hawa watu wa IEBC wanapeana hizo kura, nimeona kweli vijana wamejitokeza, na hiyo ni jambo ambalo inatia moyo na inafanya watu wajipatie nguvu. Au majensi vile wanaendelea na kuchukua kura, waendelee na hiyo moyo, na wakati nao ya kupiga kura wasilale, waamke hivyo wapige kura. Kwa hivyo hii ni exercise ambayo ilikuwa ya mwezi moja, ambayo kulingana na vile IEBC walikuwa wamesema ilikuwa inafaa kuisha tarehe 30. Naambia wale wamebaki ambao hawajachukua kura, watake that opportunity na that advantage ili wachukue kura, na kura yako itakuwa ya maana sana. Vile tunaendelea, ukiona mambo vile inaendelea, ni vizuri ukuwe na usemi, na usemi ni ile kadi yako ya kura vile utapiga. Kwa hivyo nimengeomba wakazi wote wajitokeze, na ukichukua kura usijaribu kuuza. Tunasikia kuna watu ambao wananunua wanapelekwa mahali kwingine, lakini kama unajua dhamana ya ile kura uko nayo, naomba wakazi ambao wako Starehe na wa Nairobi South, msipeleke kura zenyu mahali popote, msiuze kura zenyu ward constituency nyingine kama Lang'ata ama mahali popote. Wacha remain na Nairobi South, ili hapo hata wewe ifikapo next year 2027 mwezi wa 8 ukuwe na usemi hapa, sababu hapa ndio unaishi na hapo ndio utakuwa unafaidika. Asante.